mwanangu. Kuna kitu hivyo anificha. Mama, sina kufichani. Niambie. Unajua mtoto wa kike msiri wake mamake. Kweli? Basi niambie mwanangu usinifiche. Pengine za kusaidia. Kweli mama, kuna kitu nilikuwa natafuta fursa kama hii nikwambie. Nielezi mwanangu mzuri. Mama, mimi na Fahari tunapendana alafu tunapanga kuoana. Wewe na Fahari mnapendana. Na pia mnapanga kuoana. Msikatae. Ni Fahari kwa maskini, umetangwa baki afi, umeisha maisha ya matatizo, ya mashaka. Kweli mamangu, naelewa ila mimi niko tayari kumgoja Fahari paka apate au mahari amletee baba. Sasa hapo umesema. Akipata hizo mali nitamuuliza babako na sisi kama babako za kukataa. Lakini mwanangu sasa fanya haraka, fanya vitu taratibu na uwe makini. Umesikia mwanangu mzuri. Mama kwa nini huwezi kumzungumzia baba? Hivi sipate hizo mali mwanangu. Nampenda na mimi najua pewa nipenda. Sasa mimi sikata na leo mapenda. Lakini sasa kizuizi babako. Baba atatuelewa. Atatuelewa kama mna mali, paka mna mali. Sidi. Wewe baba yake Sidi. Wewe mtangu. Njoo kidogo. Ah, namaza kufunga makuta, acha nje basi. Njoo kwanza. Ah. Ah. Niko nasema ni mtangu. Kati. Allah Akbar. Wewe ni mbona shamba lizi na mzee? Ah, bado mahali padogo tu pale nyuma pale. Lazima nilikuwa nimekuja hapa. Ndio. Kukuambia. Kazi hapa nyumbani zimezidi zimekuwa nyingi. Na basi kuzidi mpaka ukasema. Watu shirikiane kazi ndio sio. Niko wangu mesidi. Yaani bado nataka niongeze tu wewe. Siku anapenda ni kusaidiana tu. Hakuna mtu anayependa kuwa na mwenzie, lakini mimi kusaidiana tafanyaje? Mimi sina pingamizi. Mimi sina pingamizi naye. Kama mwenyewe shamua sasa. Ha? Wewe kongozo shamuona? Nishamuona na namjua. Nani? Mtoto wa mzee Bokole. Mtoto wa mzee Bokole. Uyo uyo. Kama umuone. Alafu mke wangu. Uyo ndo nimependa. Wangu. Uyo ndo anayekufa. Changa changa. Uyo uyo. Siku basi umekwenda ukaoa kwa tusahau na sisi. Usauliwa hatutaki. Uambua siku zote. Hata ukafanya nini, lakini nikasahau kwao. Kama ni kusahau basi, singekuwa usikoze kwa wanza kwa wili. Hata kama? He? Suli kwenda, alafu ndo karuli. Misidi mimi na kwa mimi. Na utaka luna mbia wewe. Mimi sinapinga mizi na mke wangu. Manaka mwenye umeridia. Asa basi ni hayo tu. Tusahau. Ni sawa. Wacha hivi vineno, nitalishughuliki. Nitalishughuliki. Nitaenda mwona mzee Kahindi. Mwambie, alafu tuende mpaka kwa mzee mtaa. Nitaona raha. Lakini mke wangu wewe. Mmezidi. Wewe acha. Sawa, ni vipi huko chakula? Usijali. Niko tayari. Niko tayari. Ni sawa basi. Acha. Wewe malizia malizia nikuweke. Sawa, acha malizia malizia hapo nyuma. Aka kufanya fasta fasta muziki hizi kile vitu kile kinyumbani msikitini kandomo. Awe mama haraka kweli. Alafu kaka, mimi simuelewi yule mbeyu. Na nini tena kaka? Yule mbeyu mimi simpendi, lakini yanifuatafuta tu. Sasa kaka, bahati hiyo ilikuangukia. Mimi simpendi, mimi nampenda Lulu. Lakini yanifuatafuta. Sasa kama basi umpendi kaka, fanya mialakati ya ndoa kwa Lulu. Itabidi mfanye hivyo. Lakini wewe ndo nakulaumu kaka wewe. Na nini tena kaka? Nilikwambia umtongoze yule. Sijui kama hizi shida zingenipata. Sasa kwani kaka? Penzi la yule limeanguka kwako wewe, sio kwangu mimi kaka. Sema huna mistari. Sio hivyo kaka. Wachukulia vibaya kaka, sio hivyo. Ule bahati imekuangukia wewe. Sawa, nitajua cha kufanya. Sasa kaka. Sio umempenda Lulu? Sasa nini kaka wewe? Ndio niko katika njia hiyo, lakini napigika ndugu yangu. Napigika. Ila sawa tu, nitajua vile nitafanya. Nitafanya juu chini niwe na Lulu. Sasa tukazane nyumbani basi. Una mdomo wewe mabwana. Zatosha hizi kwa. Zatosha. Ndio sawa. Sawa.
Niambie bwana Kalimbo. Ah, basi ndiko na kuwaza sana bwana. Kwani waza? Eh bwana. Niambie. Salama, tuhali vipi? Salama kabisa. Au utoka kwa nyumbani? Kwema, siji huko kwako. Ah, nashukuru alhamdulillah, hakuna neno. Hata mimi nafurahia kama mko wazima. Ah, basi naye bwana ndiko na kuwaza sana. Tena he bwana Mungu wewe. Eh. Ah, utaenda mzee. Kwani kuna mapya? Ah, leo jioni nilikuwa nataka tuonane. Tuonane? Maana ke mke wangu Misi namjua vyema Misi. Misi nataka niongeze mke mwingine. Wanne? Si tatizo. Lakini swali, je, huyo mke uko naye? Ah, uliza bwana. Nishapa chini mtoto yule mzee ndani hapa chini. Hapa nyumba ya tatu ama ukipiga kola tu hapo. Mzee Bokole. Kabisa. Kisa kile chembamba kile. Lakini wewe umezidi. Mbona wewe unapenda changa changa hivi? Changa changa ndio zetu bwana. Haya kama tutaweza tutaweza kuzae. Mtoto wenyewe msije mkamtesa. Changa changa maana mtoto mdogo sana yeye. Alhamdulillah mali nazo bwana. Hilo ni wazo jema sana. Si kama kuchukua nje nje hivi hivi alafu nyumbani hawajui. Lakini kama ni wazo lako na bibi yako. Ni vyema kabisa. Na hilo ni hili. Mimi kama kusema hapa tuende kwa mzee. Mzee wano, mzee wano, sababu gani baba? Waswahili wanasema udongo upatilizo ngali maji. Hey, baba ongea mafumbo mafumbo hata sikuelewi kabisa. Mwanangu dogo. Wewe ni mtoto wa kiume. Na hapa nyumbani kuna dadako Lulu. Ndio da Lulu. Nataka umwangalifu mchunge dadako. Lakini baba, mchunge kivipi? Si dada yuko na mimi niko. Si wajua dadako akiolewa. Nina utapata mahari ya kuoa. Kwangu ndugu. Ndio najua kabisa. Baada ya kiolewa mahari ni kwangu na mimi ndio napata kuoa. Kabisa. Basi mwanangu. Kichunge vinyangarike vitaka kuharibu vinyangarika. Ah baba, usiswala hilo. Eh. Usiwe na hofu kabisa. Mimi niko tayari kumchunga Lulu sako kwa baba. Sawa mwanangu. Wajua bwana. Kuna yule kijana usijue anaitwa Fahari. Huyu mtoto wa biwa kesho huyu mwenye matege matege hapo. Ehe, biwa kesho yule bibi ya marehemu yule ndugu yetu yule. Namjua. Yule anataka kumsumbua, maskini yule ana kitu atafanya nini? Baba mimi siwezi ruhusu hilo. Alafu kama anataka kumchezea Lulu, mimi nitampeleka hera bila kutaka. Nimefurahi kusikia hivyo. Sija. Kwa maana mimi kakuita dume. Nina lenyewe baba limeenda mahali kwake baba. Dume mwenyewe. Mimi ndo dume. Sawa. Mimi kama nisi mimi nani? Hakuna. Fahari mpenzi wangu. Hivi ni kweli unanipenda? Nakupenda sana. Nakupenda pia Fahari. Ila Fahari. Lini utaleta mahari nyumbani kwa sababu hata mama nishamwambia. Najua nafanya makosa kupeleka kosa nyumbani kwenu. Ila naomba univumilie. Na kamili Fahari. Mimi sina shida kwa sababu nakupenda nitakungojea ila tatizo ni babangu. Fahari bangu shida yake kubwa ni pesa. Najua hiyo. Lakini nakuhakikishia mzee. Miaka miwili nitakuwa nimepata hiyo pesa. Nitaelewa. Na nikiozeshwa kwa mtu mwingine. Mwingine tena. Sijamaanisha hivyo Fahari. Mimi nakupenda. Naidi nitakusubiria. Nimefurahi kusikia hivyo. Ni sawa Fahari. Kwa ajili ya penzi langu kwako nitakusubiria. Nimefurahi kusikia hivyo. Mama, kwa kweli kuna jambo nyingi. Ya kuongeani mwanangu. Mama, mimi nampenda sana mimi. Najua unampenda sana Lulu mwanangu. Lakini tutaweza sisi mahari ya kupeleka kwa Mzee Bokole? Kwa nini unasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Mzee Bokole ni mtu ambaye anapenda pesa sana. Na Mzee Bokole anahitaji mwanamume ambaye kwao ana uwezo, eh? Kama unavyojua mwanangu mimi mamako mjane, eh? Mtaweza kweli? Hilo nalijua mama. Mm. Ila niko tayari kufanya kazi kwa miaka miwili. Hiyo kazi yako ya ugema mwanangu. Hiyo hiyo mama. Najua ni vigumu sana. Ila kila jinsi. Nampenda sana.
Kwani hapa kijijini kwetu hakuna msichana mwingine isipokuwa ni Lulu? Jambo alafu ikawa mzee wa mtaa hajui, itakuwa ni kosa kubwa sana ambalo tunalofanya. Itakuwa lakini vizuri watu sio. Haya, hodi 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 huko. Haya, sisi tumekuja kwa ajili ya huyu mwanzangu. Maana ameamua ametafuta jiko la nne. Ah? Eh. Huyu bwana huyu. Vizuri, hapa wengine nao wapate kula. Bwana hali ni hii, zongao paka tatu. Unajua mkubwa wangu msidi. Nataka nimuongezee mwenzake. Oh, ni vizuri ili nao wengine nao wapate hapo hapo kula. Hajaja matani kama babake. Eh, mashacha basi yeye amemrithi babake kabisa. Sasa vile kama babake mwanangu. Hata wao mwenzio na ni hali ni hiyo hiyo. Ambwa tegemea nuna. Haachi kunona. Imani tu ya imani. Haya, karibuni. Aha. Karibuni bwana. Sasa kuja kwetu ni kwa ajili ya msaada wako ama ushauri kwako. Maana mwenzangu ameamua ili apeleke posa. Ni heri tufikishe ujumbe kwako. Maana kwenye si mbali, ni hapa nyuma tu kwa mzee Bokole. Anaoa yule mtoto wa mzee Bokole, yule Lulu. Ndiyo, Lulu. Lulu huyo ana mtoto wa mzee Bokole. Yule mwamba mwamba. Yule mwamba mwamba. Wala. Wewe. Vizuri, vizuri. Bora salama. Lakini mwajua wewe taratibu zao. Hizo tuzijue taratibu zao. Tunaenda na posa, kuna shida. Nisi na wasiwasi. Sasa Ijumaa asubuhi sisi tutakuwa hapa. Tutakupatia hiyo posa ili Jumamosi tuende tukafanikishe hiyo shughuli. Ah, sawa. Lakini niulize hivi. Ushonge na mzee Bokole. Ushaelewana? Mzee Bokole ushonge na yeye. Hana wasiwasi kabisa. Kama mzee Bokole hana wasiwasi, basi mimi nikipinga nitakuwa nisharibia. Lakini kama ashapinga tusiendelee. Usiwe na fujo. Unasikia? Kama mshaelewana na Bokole, mimi siwezi pinga. Kwa hilo ondoa shaka. Tuenda bora tu unajua taratibu zangu manifanyia na mambo yanakuwa. Taratibu zangu hakuna wasiwasi bwana. Karibuni bwana. Nashukuru. Nashukuru bwana. Karibuni, karibuni. Ah bwana. Waheri bwana. Haya bwana. Waheri. Karibuni. Haya bwana. Hai. Huyu mtu wako mbona kucheka tu? Huyu. Mwacheni huyu dawa yake najua mimi. Sawa sawa. Wewe mjombangu huyu. Ni karibu. Sawa bana. Katika nini mjomba? Mjomba. Ya mzee Kalimbo, mzee Kalimbo enda kuposa Lulu. Ndovu mzima mzee Kalimbo ule wapi na wapi na kabuzi ule mbuzi ule. Ule Lulu si ni mbuzi kwa mzee Kalimbo. Mzee Kalimbo ale matumbo wale. Eh? Wapi na wapi na Lulu? Lulu afa vijana kama sisi hapa mjomba. Fanya hivi. Nenda kwa chukua zile kuni. Pika bwana tu. Njoo. Mimi nasikia njaa. Sawa mjomba, lakini hilo la mzee Kalimbo hilo mimi sikubaliani nalo hata kidogo. Wazee wenzangu. Kikao cha leo nimefurahi sana. Shughuli imepita vizuri. Bwana Dimbo huyu
mali yote aliyeta jana. Ngombe 20 mwezi 16 na viriba vya pombe. Ama siko nilipotuma bwana Kalimu. Hivyo ndivyo nilivomkabidhi mzao mtaa. Na hivyo ndivyo nilivoleta. Mwanangu Dom. Kwa hivyo matarisho yako yako sawa hivi. Wamenipa baba nani nipatie jiko. Bona utafute mke. Mahari iko. Bona kai? Ndio. Kazi yako nzuri. Si ndio? Hata wewe ukipata jiko likisumbua, si unajua kazi yangu? Nikuwabeba kukuletea. Nakuletea mpaka nyumbani. Dume nataka nimwambie. Bona kai? Wakati wetu ndio alibeba beseni na kumletea. Ah! Hata huyo kiongozi wa huyu bwana alibeba yeye. Message. Ama? Alibeba mamayo huyo. Sasa bwana mimi nimeshukuru. Malaki sasa huyu lulu amepata moto. Ashapata. Ashapata bwana Kalimu. Baada ya mwezi tutamwona shamba kuna wewe. Kwa hiyo lulu aende kwa mumeo bwana Kalimu mahali tusapongea kuna wasiwasi. Ama si kwa wazo wazo. Hivyo kabisa. Sina si tunafurahi. Karibu. Nzuri. Ah, ujambo bei? Sijambo. Karibu. Asante. Kaini. Yeye. Jina kufaa hivyo. Yeye kana moche hiyo hiyo. Huyu Dembo huyu. Ah, moche yangu. Dembo. Acha wewe bwana Dembo. Hayo wajua huyu huwa ni kesho alifanya kuzunguka na babake kabisa wajua pale babangu alipokuwa mmoja pale ndio kabiga ya wanawake kwa baba mtoto wake kwa haya basi hivi sana endeleza lakini lazima nami niingie katika hili nini sawa. Jambo. Sijambo mbona? Sasa leo ni bahati kama mtembe. Bahati? Hayo kuna hayo mpenzi wangu. Haya leo songo ni vizuri wewe. Hana ndio. Mwanzo ulikuwa enda wapi? Nilikuwa zangu kongera huko juu sana ndio ndio kwenzeni. Mbona za haraka hivyo kwa yangu? Ndio nataka kwenda kuzika. Ili jioni nije nijenge. Aliko fahari. Fahari mimi nakupenda. Mimi nakufanyia kila kitu yani lakini wewe hunioni yani unipenda mimi nafanya juhudi zangu zote lakini unioni. Najua unipenda sana mbona. Ila nishapeana hali nyingi sana kwa mtu mwingine. Hivyo siko tayari kuvunja hali zangu. Lakini unajua kwa nimeza roho yangu fahari yeye. Unalijua hilo. Nafanya juhudi zangu zote kila kitu nang'ang'ana lakini acha unioni. Unipendi kabisa. Naamini ipo siku pia wewe utapata chaguo la moyo wako. Ni wewe ni chaguo la moyo wangu fahari. Kisha kumka mimi nilikuwa nataka kuchukua tuwe wadogo. Nalijua. Tena nalijua kwa umakini zaidi. Na istoshe, mamako na mamangu walikuwa marafiki sana. Ndiyo. Na mamako alimenelea mimi ndo niolewe na wewe katika nyumba yenu. Pole sana mbona. Ila mimi siko tayari kuvunja hadi zangu kwa lulu. Ni lulu tena. Haya wote wanafanya kwa sababu ya ule lulu fahari. Ndio huyo huyo lulu. Haya, acha nikupashe mapya basi fahari wewe. Mapya gani tena? Nimeona hivi na macho yangu. Nimemwona mzee Kalimbo, mzee Kahindi na mzee wa mtapo wakalewa kwa kina lulu. Kwa kina lulu? Kufanya nini tena? Nimeona kama amepeleka ng'ombe 20, mbuzi 16 na pombe. Za nini? Niza kuposwa. Posa? Lulu ameposwa. Posa tena? Ameposwa na mzee Kalimbo. Lulu saizi ni mke wa mtu. Sasa yamaanisha tumebakia sisi. Subiri kwanza. Siamini. Fahari lakini nakupenda. Siamini, niache. Fahari. Yani, Lulu ni wa kumfanya hivi mimi? Tuanze kwa wote Fahari. Fahari subiri nikwambie basi. Achana na mimi. Lakini Fahari nakupenda. Niache. Fahari. Niache. Fahari. Muache enda kanaambie Fahari nakupenda. Kukunza.